Habari, kwa jina naitwa Irene Msangi, ni mshiriki wa Said Miss Valentine mkoa wa Manyara 2021. Namba yangu ya ushiriki ni namba 1. Nawakaribisha siku ya tarehe 14 Jumapili, The Champions Lounge. Karibuni na asanteni. Jina naitwa Warda Carlos, ni mshiriki wa Said Miss Valentine 2021 mkoa Manyara. Nambari yangu ni nambari 2. Tunakaribisha sana siku ya Jumapili tarehe 14, siku ya Valentine, kuja kujumika nasi. Asante. Ni mshiriki wa Said Miss Valentine 2021. Namba yangu ya ushiriki ni namba 3. I'm KS. Ninawakaribisha The Champions Lounge tarehe 14 siku ya Jumapili, karibuni sana. Ni mshiriki wa Said Miss Valentine mkoa wa Manyara 2021. Namba yangu ya ushiriki ni nambari 4. Nawakaribisha siku ya Jumapili at The Champion Lounge. Asanteni na karibuni sana. Majina naitwa Agnes Tessa, ni mshiriki wa Said Miss Valentine 2021. Namba yangu ushiriki namba 5. Karibu sana Jumapili, The Champion Lounge. Asante. Ni mshiriki wa Said Miss Valentine mkoa wa Manyara 2021. Nina umri wa miaka 20. Nambari yangu ya ushiriki nambari 6. Napenda kuwakaribisha katika siku ya tarehe 14 at The Champion Lounge. Mshiriki wa Said Miss Valentine mkoa wa Manyara 2021. Namba yangu ya ushiriki namba 7. Umri wangu miaka 19. Napenda sana kuwakaribisha Jumapili siku ya tarehe 14 The Champions Lounge. Karibuni na asanteni. Naitwa Ramadhani Ali, ni mshiriki wa Said Miss Valentine 2021. Na umri wa miaka 22. Nawakaribisha The Champion Lounge tarehe 14 Jumapili. Karibuni. Majina naitwa Asia Peter Msungu, ni mshiriki wa Said Miss Valentine mkoa wa Manyara 2021. Namba yangu ushiriki namba 9. Karibuni sana The Champions Lounge siku ya Jumapili tarehe 14. Asanteni. Naitwa Christina Wilson Yohana, ni mshiriki wa Said Miss Valentine 2021 mkoa wa Manyara.
ni miaka 24, nambari yangu ya ushiriki ni nambari 10. Nawakaribisha siku ya tarehe 14 Jumapili, the Champions Launch. Asanteni. Namba yangu ushiriki ni namba 11. Nina umri wa miaka 23. Ninakwenda kwa kambi ya The Champions Launch siku ya Jumapili tarehe 14. Asante. Habari. Jina langu ni Glory Elasetayo, mshiriki wa SED Miss Valentine 2021 mkoa wa Manyara. Namba yangu ya ushiriki ni namba 12. Nina umri wa miaka 23. Napenda kuwakaribisha pale The Champions Lounge siku ya tarehe 14. Asante. Mshiriki namba 13 wa mashindano ya SED Miss Valentine 2021 Manyara, Tanzania. Napenda kuwakaribisha siku ya Jumapili ya tarehe 14 pale The Champions Lounge. Asante sana. SED Miss Valentine mkoa Manyara 2021. Namba yangu ya ushiriki nambari 14. Napenda kuwakaribisha siku ya tarehe 14 The Champions Lounge. Asanteni.